Mama naka mkwano. Embuzi zo ade wafunda kumaza ndoba obebi wata. Nengamba kanzi jenzo musango ngwe malile. Ya! Ati watoke na police. Musungu tabike. Yes! Wait you to go. Come. Mama chimba wali wo buzibu chi. Aha! Mukazi wo. Muchala wo. Oyo mama nagadia. Ono wawa no. Yes! Njagala yeddeko eranzi ze wano. Sagala kwa tawo na rona njagala omumpitire ategere simanyirwa. Sijoga wema kuze ndagalo no mtu mbaja gala chukirizi hey. Wenga ntu. Soko ndio. Kana oyogira ku mkazi wangu wawa. Ya nyini nyini kwe ndiko mama nagadi ya mchala huko. Ya kosi. Tu mulete nze muambuli mu, tia kosi. Tati ya kutambula tambula. Tati ya kutambula tambula. Tava huu. Gambazi. Ya kosi. Haa kwe mulete musango mwana wega na gatuli ukatuko levida huu. Ma, mchala mama bu mama naku. Ya kuwano mchala chimbo wakwa wati ainabi uba wako zechi. We kaka na wali wansi tu huu. Wetulo kakane. Kada chimbo wayu. Watu sansobala. Buru kare. Nafu basa. Singe ensanja bavu. Ensanja bavu ngekute mumbala. Mwibu wakula wabino yebio kujobiwa. Kada chimbo ofuma mchala wa. Kakati nyabo. Mam. Andawea yangeli. Andawea yangeli wa. Tuagenda fena. Neku atena kunyonyola ngenda kutuke wako kwekwe ambula neba nganda waya sigira ngandi buti wajikweka wajitwala ondogereko waliwa wege mange kuchizi wawe wa muso ejiro sawa zalinge muchitu ono musiru ono ngenda koma we wakanganda waya yange sigira mam wagenda kuondogera wali musango kwagala okuganza nkwendeko olokutwala nda waya yange We are young. Anda we yali jigu jigu. Hey, again. Mama na. Tata chimbo wabiyayo gira bitufu. Bitufu, eh, nabala bako hey, kwa mazima. Hey, nagala kulimba na hake nabala bako. Tata chimbo wano, pita nkwele kere nga yuno vyo deso okunda, okunda. Ayaba kwa. Kwe kema nja kusimuli ya wanowele ele gwe gwe. Kwa toina joda. Ya kuku wa toina joda. Kwa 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 toina Soko linde kwa. Ogwa kutonderwa. Eguwe. Kakati mwa kati mugire. Kati wano ya tuja. Wano bademba mazi. Kati mwemba mazi. Kangende wala. Tumazo bachi akala. Tukene tuja akala nye nabeli. Mye mangi. Na ima na ya tuja akala. Wanda waya yange jire. Leta na waya yange. Ya kuku magenda kwe sebo. Andeka. Chiche stakuwa wano. Chichicho sitakuwa. Muuze. Wate kuwa ita. Bulichi mwachi mwa. Muuze.